الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. الحمد لله بعدكم شكور الله سبحانه وتعالى نكم تكيا نعمة نرحمة نأمان زم شكية ونمتوى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تكي وتكو كتك حركة يا التزاور في الله وتنبليانك واجيل يا مولى سبحانه وتعالى kuweza kueneza thakafa ya kutembeleana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mtu atatoka masafa aende mpaka kwingine, lengo shabaha ni kuenda kumwamkua na kumjulia hali ndugu yake kabla ya kuwa anaenda kumweleza mawili matatu kuhusu dini yake. وسبب الحب في الله وبندانا كواجل يا مونغ سبحانه وتعالى نكتيكا كوبندانا نكتمبليانا كواجل يا مونغ سبحانه وتعالى نكتكا دراجة كوبا سانا كتكا دراجة أم بزوكوان بمولا سبحانه وتعالى أبي وخصوشي واتو كموالي أم بوكوان واتقوى ونبندانا كواجل يا الله سبحانه وتعالى هيدا كوى كتيا واو مصلحة لا دنيوية ولا مادية. Hawa watu wanakuwa katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, yawma la dhilla illa dhillu. Tuko katika zama ambazo kwamba kumeenea ndani yake madia, mada, materialistic, mambo ya kuguswa kwa vidole, kwa mkono, things cha, kila mtu anataka something touchable, anataka nipe nikupe. Ukiona leo mtu anamsalimia mwenzake na hajawahi kumsalimia kabla ya hapo, huyo anajiuliza mara mbili tatu, mbona nikanisalimia? Ana shida gani huyo? Atakuniambia ana haja gani? Yani haweki kwenye fikra yake kwamba huyo anaweza kunisalimia tu kwa ajili ya Mungu subhanahu wa ta'ala. La, alisalimia, alinipigia simu, asalamu alaykum, vipi hali mzima? Tena ile sauti ataitoa kwa unyenyekevu kusudi yule kama ana shida atakumweleza, awe tayari ashapata psychologically kwamba huyu naye pia ana shida zake, mwata tu simueleze. Kama ndugu hampigi ndugu yake simu isipokuwa kuna haja, kuna maslaha. Tumekuwa tumevamiwa na hii alhaya almadia ambayo kwamba yetupeleka sisi bila ya kutambua, yamekuwa mambo yanayofanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ni nadra na ni chache. Unamsalimia mtu sasa, katika maswahaba kulikuwa na maswahaba walikuwa ukitoka ukienda sokoni Madina, basi tu kwa ajili ya kutoa salamu, kwa ajili ya kutoa, apate mtu amsalimie yule mwingine amuitikie, basi ndo kazi yake, atafuta zile thawabu za assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kueneza salamu. Salamu alaikum thala kumi, wa rahmatullahi kumi, wa barakatuhu
kumi, daraja 30, mtu ukimpatia leo anashindwa, ni vipi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama alisema kwamba la tadkhulul jannata hatta tu'minu, mtaingia peponi mpaka mfanyaje? Muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamtakuwa na imani mpaka mpendane. Afala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum, jeni siwajulishe nyinyi jambo ambalo kwamba lau mtalitekeleza jambo lile na lau mtakuwa ni wenye kulifanya jambo lile, tahababtum, mutapendana. Jambo gani hili? Watu sahihi yani hawana aham, hawaoni umuhimu wa kupendana kwa ajili ya Mungu subhanahu wa ta'ala, kwamba haya ni mambo yamepitwa na wakati. Sasa niambie wewe, una nini mimi niwe nitakaa nizungumze na wewe? Naweza kufaidika na nini kutoka kwako kimada ndio nikae niwe nitakuwa na conversation kati yangu? Mtu akwambia naongea na wewe nini mimi? Kwa kuwa anaona kwamba level standard yake na yako haiko sawa, anaona hakuna kitu anapata kutoka kwako wewe, hakuna kitu utamwambia wewe. Lakini sio mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam anayetuambia kwamba afala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum, nisiwajulishe nyinyi jambo ambalo kwamba mukilifanya mutapendana. Afshu salama bainakum, enezani salamu kati yenu, enezani amani kati yenu. Afshu, ile amani iwe ama salamu iwe itaenea, iwe ni kawaida jambo lile la kutoleana salamu, kuamkiana salamu bimaana wa bihakika. Ile salamu wewe unamwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, amini na iwe katika kararati nafsihi kwamba wewe umempa amani yule mtu, amepata amani kutoka kwako wewe, hautomfanyia vitimbi kinyume chake, hutamwendea kinyume katika dini yake, katika ardhi yake, katika sharafu yake, katika mali yake. Mambo yote haya yamepata amani, wewe huwezi kumdhuru katika mambo yote haya kwa sababu tayari umemwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yeye ana expect kutoka kwako amani, ana expect kutoka kwako salama. Hii kukueneza salamu kati yetu sisi, hii ndio manhaj ambayo kwamba inaitwa manhaju salam, kueneza amani kati ya ndugu na mwenzake, kati ya Muislamu na Muislamu mwenzake. Amani kama hii ni ile ambayo kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ametuhimiza nayo, akatuambia almuslimu, Muislamu alokamilika ni man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye kwamba Waislamu watakuwa ni wenye kusalimika kutokamana na ulimi wake na nini, na mkono wake. Uislamu wapate, Waislamu wapate amani kutokamana na ulimi wako. Usimtaje mtu kwa ubaya, usimsengenye mtu, usimdanganye mtu, ulimi wako uwe watu watasalimika nao. Kwa lugha ya sasa sahihi, vidole vyetu pia watu wasalimike na vidole vyetu. Vidole sasa ndio vimetukua nafasi kubwa ya ulimi. Kitambo ulimi ulikuwa unaongea sana, sahihi vidole ndio vinavyoongea. Utaona mtu kadri ya maandishi yake na mazungumzo yake, maandishi yake ni mingi kuliko mazungumzo yake. Kwa zile chatting anazo chat, kwa zile comments anazozitoa, kwa zile replies za comment, na kwa zile replies za comment. Watu wanatukanana katika social media. Mtu anamtukana mwenzake, anamtolea maneno machafu mwenzake. Yote haya ni katika kuzungumza kwetu. Mtu ataka na Muislamu apate amani kutokana na nini? Na ulimi wake. Wa min yadihi, na kutokamana na mkono wake, na kwamba mkono wako usalimie kutokamana na kumwaga damu ya ndugu yako Muislamu, kunyosha mkono katika haramu, kunyosha mkono katika mali ya Muislamu mwenzako. Uwe wewe watu watapata amani kutoka kwako. Ni wewe mtu akikuona kwa mbali anastabshir biruyatika, anafurahi kwa kuona wewe, akikuona wewe anaona Uislamu kwa wewe. Sio mtu akikuona kwa mbali, ah, yule ashakuja. Watu wana wasiwasi na wewe, hawana raha na wewe. Hao hao watu ndio watakao kuzika. Kaa na watu vizuri.
manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi alokuja nayo katika ulimwengu kama huu ni kutufundisha kukaa na wenzetu kwa uzuri, kudhaniana mema, kupendeleana khairi, kutakiana mazuri. Hii ndio manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi sallam. Sio manhaji ya kubeba chuki katika nyoyo zetu kwa wenzetu. Sio manhaji ya kubeba bughdha katika nyoyo zetu kwa wenzetu. Sio manhaji ya kubeba hasad katika nyoyo zetu kwa wenzetu. Bali ni manhaji ya yule aliyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi sallam, akafikisha daraja ya ukamilifu wa imani haipatikani isipokuwa kwa yule atakayempendea ndugu yake kwa yale anayopendea nafsi yake. La yu'minu ahadukum hatta yakuna akhahu ahabba ilayhi min nafsihi au hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hatuamini na haitokamilika imani ya mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake lile analopendelea nafsi yake. Wapendea nafsi yako kupata amani, wapendea nafsi yako mtu asikutukane, wapendea nafsi yako mtu asikuzungumze kwa ubaya, wapendea nafsi yako mtu asiingilie ardhi yako, wapendea nafsi yako mtu asizungumzie ahli yako kwa makosa. Na vile wata watu wasalimike kutokana na wewe, vile unavyotakia mwenzako na wewe takia na vile unavyotakia nafsi yako takia mwenzako. Leo unalotakia nafsi yako mtakie nani? Mtakie mwenzako. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii ndio maana hajalotufundisha yule kijana alokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama akamwambia, ya Rasulullah idhalli bizina, ya Rasulullah hebu niruhusu na mimi nikafanye zina, haya mengine yote mimi niko sawa, lakini hili la zina mimi ya Rasulullah lanisumbua sana, siwezi kuvumilia. Nikiona buibui yapita, nikiona dera yapita, mimi mambo yangu huwa ni balaa, lazima niende. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam hakumbia, mnafiki wewe, huna imani wewe, swala yako haifai wewe, saumu zako hazikusaidii chochote wewe, wabotoni wewe. La, sio ulimi wa mtume huo sallallahu alayhi wa sallam, wala sio manhaji yake mtume sallallahu alayhi wa sallam. Sisi manhaji yetu ni kujenga, sio kubomoa. Kumchukua mtu kumpeleka peponi, sio kumfukuza mtu aende motoni. Sisi sio judges, sisi ni walinganizi ambao kama tutaka tumchike mtu mkono wake tumwambie ndo ndia ni hii, peponi ukitaka kwenda ingia kona hii, utapita hapo utafika. Lakini sio wa kumfukuza mtu apotee ndiani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam humwambia haina neno, lakini wewe hebu niuliza mimi, atardahu liukhtik, waridhia jambo hilo kwa dadako? La. Waridhia kwa mamako? La. Waliridhia kwa binti yako? La. Waliridhia kwa khashangazi yako? La. Waliridhia kwa khalati yako? La. Basi wale watu pia nao ni mtu, ila mwana khalia mtu, dadake mtu, ni mamake mtu, mke wake mtu, msichana, yani ana watu wake pia yeye. Kwa hivyo kama lile jambo wewe huliridhii kwa nafsi yako, kadhalika usiridhie kwa wenzako. Kama huridhii kwa familia yako, kadhalika usiridhie kwa familia ya wenzako. Na saa hii masala ya fuhsh, uchafu wa zina, wa mambo machafu, limekuwa ni jambo la kawaida katika asri ya aulama tuliokuwa ndani yake. Mtu haoni jambo kubwa, anakaribia asokuwa wa halali yake kwa uchafu. Na Mola ashaka haramisha, ashatuwekea manhaj ambao kwamba inatuonesha halali na haramu. Anatuambia wala taqrabu azina, wala musikurubie ile zina. Sio musifanye ile zina, musikurubie ile zina. Hebu tuambie sisi tumefika daraja gani? Kwa tuku mefuka mpaka zaidi ya kukurubia? Munghamisuna, tumekuwa tuko deep katika masala kama haya, ya kuingia katika uchafu kama huni, ya kuweza kuwa macho yetu, vidole vetu, ulimi wetu, mwili wetu wote unaingia katika haramu kama hii, ghasban an anfusina, take usitake, kupitia social media na kupitia maisha ya kawaida. Binti ambaye kwamba atabaki kwa muda mrefu ni bikra, hajaguswa, anatambulika kama binti ambaye kwamba hayuko sawa kimaumbile. Kijana ambaye kwamba anaonekana haendi kando na wasichana, hana mazungumzo na wasichana, anaonekana huyu si mzima, si mwanamume twasema.
wa kikweli. Watu wanze mshuku, huyu mvipi, yuko sawa lakini, mbona hatumuoni moni? Yani ile mujtama yahimiza watu katika uchafu. Ule mujtama muislamu hapati amani na jirani yake muislamu kupitia binti zake na dada zake. La yu'minu ahadukum hatta ya'mana jarahu bawa'iqahu. Haitokamilika imani ya muislamu ya muumini mmoja wenu mpaka wale jirani zake wao watakupata amani kutokana na kero zake na fujo lake. Watasahi kero na fujo. Sahihi jirani hapati amani katika nyumba yake, familia yake kutokana na jirani mwenzake. Anaendewa kinyume. Anafanyiwa uchafu ndani ya nyumba yake. Hayo yote ni fuhsh. Ni maasi ambayo kwamba yameenea. Kihakika katika haya ambayo kwamba tuko ndani yake na katika alhaya alwahmia. Maisha ya ki-illusion, maisha ya social media ambayo kwamba tuko ndani yake. Na hawa watu ni wajanja sana. Maadui wetu ni wajanja sana. Na sisi hatusemi ni wajinga sana, lakini ni wazembe sana. Tumekubali kutawaliwa kwa kila ndia. Huyo ya atatafuta kila ndia ya kuingia katika majumba yetu. Ile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam aliposema kwamba uchafu kama ni riba kama nini, hata salimika kila moja katika jumba yake itakuwa yenye kuingia. Ni hizi ala tunazozitumia sasa hivi. Uchafu wa dunia unaoendelea iko katika kila mmoja wetu ndani ya nyumba yake. Anatazama, tuliletewa tangu ni filamu chafu, hazipatikani isipokuwa kwa ndia ngumu, isipokuwa kwa channel tofauti yenye huipati mpaka usiku saa 6. Ilikuwa ni ngumu mtu kutaka kuangalia uchafu. He was like, alikuwa lazima a hustle kutafuta kuangalia uchafu. Na kipindi apate wa uchafu, moyo wake zishapita khawatir kadhaa za kumregesha nyuma. Ilikuwa huwezi kuangalia mpaka ngoje wakati fulani ndio filamu iwe. Na hakuna namna nyingine kuangalia isipokuwa ni TV. Leo itakuwa umeishi peke yako, la sivyo wewe ungoje watu wote wamelala ndio uweze kutazama ule uchafu. Ikafika muda ukawa kuna leto CD. Huwezi kuangalia sehemu yote mpaka wewe umeweza kuwa na laptop. Maana na laptop si sahali mpaka uende cyber. Ikawa ilikuwa ni nzito ule uchafu kuenea katika jamii. Lakini kukawa na maendeleo. Kwa tukaletewa hizi YouTube. Kukawa zile uchafu zinaweko ndani yake. Lakini si kila mmoja anaweza kuangalia. Underage hawezi kuangalia. Unaambiwa unapoingia na email yako lazima uandike age yako. Ndio utambulike kwamba wewe ni over 18 ndio uruhusiwe kuangalia zile filamu. Zikawa zile filamu hazitosheki, ni ndefu, si kila mtu yuaenda kuangalia. Ukaletewa Facebook. Ikawa katika upande wa video wa Facebook tukaletewa uchafu kama ule. Zile video zikawa ni ndefu, watu hawazishughulikii. Tukaletewa Instagram. Zikawa video zake ni fupi, huruhusiwi kuweka post video kubwa zaidi ya dakika moja. Tukaletewa Reels katika Instagram. Ile Reels wewe ulikuwa huruhusiwi kupost zaidi ya 1 minute. Kusudi uwe wewe utawatch only 1 minute ya uchafu, kiu yako haijakatika. Unakwenda kwa 1 minute nyingine. You scroll down. Reels after reel, reel after reel, reel after reel, unaangalia video baada ya video nyingine ya uchafu. Ukaambiwa haitoshi. Tukakupeleka TikTok. Ukaambiwa hapa wewe unaweza kuposti uchafu wako kwa sekunde 30. Kwanza. Unazawezeshwa kwanza. Mimi nataka uangalie video, sitaki muda mwingi kwako. Dakika 5 nyingi, awe angalia sekunde 30 tu. Lakini zile sekunde 30 utaangalia sekunde 30. Unafahamiana? Sekunde 30, masaa ngapi? Dakika ngapi hizo? Tahesabu. Dakika 15 ushauri. Bila ya kujali. Tik tok. Unaangalia tu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, unakwenda kwenye reels. Sawa. Tumewaacha kote kule tukagura. Bana tumechoka na uchafu wenu. Sisi tuchafunga ni TikTok atuangalie. Ni Instagram atuangalie. Huku angalau kwenye Facebook ambapo kwamba tupata maalumati na fikra na mambo mengine. Tukaletewa huku pia reels. Zile reels za Instagram lazima utaziona huku pia.
Facebook. Sasa unapotaka kwenda zaidi, ndo utakwenda kufungua wapi? Instagram. Unavutwa kwa njia tofauti tofauti. Yule kafiri, Yahudi, Ibilisi na awanuhu wanajaribu kuweka mikakati ya kumpokea Ad-Dajjal katika hii ardhi. Na mimi na wewe, manhaji yetu na wajibu wetu na risala yetu ni kuweza kupinga fikra kama hizi na kuleta maandalizi mazuri ya kumpokea al-Imam al-Mahdi al-Muntadhar, ambaye kwamba ndio yeye ataweza kutuokoa na shari ya fitnati Dajjal. Kila khairi unayoifanya, kila jambo la khairi unaloasis, unalolianzisha katika msikiti, katika madrasa, katika nyumba yako, jambo la khairi unalolifanya, wewe unafanya kueneza amani na salama na manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili kumpokea al-Imam al-Mahdi. Na wao wale wanafanya yote haya ni utangulizi wa fitnati ya nani? Ya Ad-Dajjal. Tukawa kila mmoja sasa katika social media zake ni lazima hana budi ataangalia uchafu. Mtoka kule, lakini mimi na wajapo. Wewe ustadhi utakueleza dawa, sio? Watakuangalia YouTube, dawa. Takuwekea mimi, khutba ya ustadhi fulani. Kisha dakika kumi, tuaje, sekunde 30 ya ad na kuletea msichana mchafu. Unabudi, hawezi kuskip. For you to skip the ad, you have to wait the 30 seconds. So you have to watch that ad. You have to watch. Lazima unabudi. Sitofahamiana watu hali ya umma unapokwenda. Hivi ndivyo wanavyopanga wao njama zao. Sisi tupanga nini mukabil dhalik? Sisi tuna mikakati gani kukabiliana na mambo kama hayo? Umeshinda kuyakabili. Vipi utaprotect nafsi yako na familia yako kutokamana na uchafu kama huu unaoonezwa kila sehemu? Masaili. Leo familia ambazo kama ni za Kiislamu, ambazo kama ni za heshima, mtu binti yake, sister yake yuko kwenye social media, amejitandika, ameweka video yake kwa TikTok akicheza, akidance. Yule mimi msichana ni binti yake fulani unayemjua wewe, ambaye kwamba kitambo ilikuwa wewe kujua jina lake ni aibu. Kitambo wewe kujua jina lake ni nini? Ni aibu. Leo yule ambaye kwamba ni aibu, ni binti wa Kiislamu, ni binti wa familia nzuri, hata una kazi ya kumtafuta, utampata yeye mwenyewe amekujia. Hali ya umma. Wajibu wetu sisi ni nini? Wajibu wetu sisi ni inqadhu ma yumkinu inqadhu. Sio katika zama za fitna, zama ambazo kwamba yad'u al-halima fiha hayrana au fihi hayran. Zama ambazo kwamba yule mwenye akili anakuwa amechanganyikiwa, hajui anze wapi. Itasa al-kharq ala al-raqi'. Kile kiraka kimekuwa kikubwa, kile kitambara kiraka cha kuweza kuweka pale hakitoshi tena, tundu ni kubwa, kiraka hakizidiki tena. Sasa wajibu wako wewe nini unapoona kama hivyo? Idha ra'aita shuhan muta'an wa hawa muttaba'an wa i'jaba kulli dhi ra'yin bi ra'yihi fa 'alayka bikhuwaisati nafsik. Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukiona shuhan muta'an, ubakhili unaotiiwa, uchoyo unaotiiwa, wa hawa muttaba'an, na hawa yenye kufuatwa. Sijifahamiana hawa yenye kufuatwa. Ule mfisadi mkubwa, yule mwanamke anayejianika, anayefanya uchafu, na ule jamaa anayetetea yale, ni muttaba'. Ule hawa ni yenye kufuatwa. Yeye ndio leader wa the society. Ndio role model wa society tuliko ndani yake. Ukiuliza dadako nyumbani, ni nani role model wake? Atakutajia mwimbaji. Atakutajia sio mwimbaji sahihi. Atakutajia blogger fulani. Atakutajia influencer fulani. Hata wao wamekuwa ma influencer because they influence people. To what they are calling people to. Wana influence watu. Sasa huyu msichana ama huyu kijana alipokuwa yeye amekuja ku create content, anaitwa content creator, si ndio? Anapokuja kuanza ku create content,
alikuwa hana chochote, hajasoma, hana lolote. Anajaribu kufanya vitu kama ni vya kuchekesha, apate watu viewership, kama ni msichana aposti video zake chafu apate viewership. Hawa hawa sasa, huyu Zuka alikuwa anketa jaribu kuchekesha watu, na huyu msichana asihifadhi aibu yake, ambao kwa wamekuwa wao wanaeneza content zao katika jamii kupata viewership. Baada ya muda mchache tu, unaona yeye sasa anaanza kukua, kupeana instructions, anaanza kupeana skills, anaanza kupeana maelezo. Anakwambia ikiwa unataka kuwa independent woman, fanya hivi hivi hivi, ikiwa mume wako amekufanyia hivi. Yeye sasa ndo anatupatia maelezo na maagizo. Yeye ndo amekuwa kaida lilmujtama, yeye ndo amekuwa mkubwa katika jamii, anaongoza society. Anaongoza kupeleka wapi? Si katika ufisadi wake. Lakini yeye content creator hana la kucreate, tangu mwanzo wa create uchafu. Lakini sasa we seek advice from her or him, alafu we make her ama him the role model wetu. Kweli urongo? Taangalia influencer fulani, motivational speaker fulani, ghafla yeye kutoka influencer kwa motivational speaker atakwenda kusoma maneno fulani ya akwambia ukiamka asubuhi utapata hivi, ukienda kufanya yoga utakuwa na hivi, akili yako itakuwa safi. Basi atakuja kuiposti pale, aiposti pate likes, kesho shangaa kumbe mimi naweza kuongoza watu . Basi aenda kutafuta na zingine na zingine na zingine, mwisho yeye mwenyewe anajimakini, ah mimi pia wana naweza kuelekeza watu kumbe. Sasa kesho anaitwa kwenye TV aweze kuhojiwa kama kiigizo chema kwa jamii, na yeye ndio mufsid lilmujtama, na yeye ndio mufsid lilmujtama. Watu kama hawa tangu mwanzo aanze kuzungumza, ghafla amekuwa yeye mtetezi wa wanawake, ghafla amekuwa coach, wanaitwa coach sio, sasa amekuwa coach. Si kitu yeye, alikuwa tu ni akivlog masafari zake, akisafiri huku na huku, ghafla amekuwa coach. Maana siku hizi unajua kitambo tulikuwa tuambiwa kwamba lazima mtu apate shekhe amuelekeze katika njia, tukaja tukaambiwa kwamba mashekhe wana control watu, haifai kuwasikiza sana, tuwa khalifu tena nao. Mashekhe hawa ndio wanyepoteza watu, wewe ukae umsikize shekhe kila kitu, watana naye ukatolewa kwenye shekhe. Sasa wewe kama mwanadamu daima wewe ni mtu wa kuimitate, kama wanadamu wewe waiga tu. Tupo? Ule mtoto nyumbani akianza kuwa kile kicheko chake anachocheka, mtu akija atakwambia acheke kama babake, because anamwiga babake. Akianza kuinuka tu kutembea kidogo, mwendo wa mamake, mwendo wa babake, mwendo wa ammi yake. Yule anayemuona nyumbani, atembea kama fulani. Uona anavyonyoa nyusi zake kama fulani, anapolia kama fulani, kwa sababu sisi tuko ni kama fulani. Lakini wewe angalia yule fulani, wewe utakuwa kama fulani, ni mtu fulani gani? Ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Mola akatueleza kwamba ametuwekea ni kiigizo chema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa sababu Mola kwa maumbile alotuumba nayo ajua tutataka kuiga. Sasa tulipotolewa kwa mashekhe, tusiige mashekhe. Maustadhi hawana maana, man la shekha lahu fa shekhu shaitani, shapitwa na wakati. Tukawa hawa kwa kuwa people seeks advice from advice from them, watu wanatafuta advice kutoka kwao, wao wanaona sasa sisi lazima tuelekeze umma. Sasa wao wanaelekeza jamii katika ni mtu aslan hana thinking capacity yoyote, hana fikra, hajasoma. Ni mwanamke alikuwa akikatika tu, akikatika peke yake, ama ni mwanamume alikuwa basi akijiposti posti, amekuwa ni influencer, hana chochote, bongo tupu bebe. Lakini kwa kuwa wewe umekubali kumpatia akili yako, ni lazima yeye akuongoze katika ndia ambayo kwamba yeye
pia aongozwa na wengine ndani yake ya katika njia ya ufisadi. Idha raita shuhan muta'an wa hawan muttaba. Uona hawa ambao kwamba inao fuatwa, ile hawa pia nayo yafuatwa. Sasa tunaona msichana anajaribu kumuiga mchezaji fulani vile anavyocheza, msichana ama kijana anakwenda kama ni gym, anaenda kwa sababu fulani, he's going to gym, fulani amepost yuko gym. Wenyewe wanasema angalia zile kawaid zilizokuwa tukizitumia sisi katika sharia kuongozana katika khairi, zimekuwa sasa za tukmiwa kwa wao kuongozana katika shari. Tukiwa tu train tuambiwa no pain no, lakini haa mtoto wangu sitaki asumbuke, yo atakumchapa asome, wataka mtoto wangu amke alfajiri asome Qur'an, asumbuka mwanangu mwati eh, si no pain no gain eh. Ah, ni open no gain kule tukienda gym, lakini hapa mwate mwanangu apumzike, simsumbue kila alfajiri wataka aje asome alif ba, wataka ile alif ba so aijue tu mwenyewe akiamka ameijua. No pain no gain, that's the rule, si ndio? No pain no gain in the real life, no pain no gain katika maisha yako ya kiakhira. Wataka ku gain akhira na wao hutaki kusimama usiku, wataka ku gain akhira hutaki ku sacrifice maisha yako kwa ajili ya Mungu subhanahu wa ta'ala, wataka ku gain akhira hutaki watoto wako wasome madrasa, wataka ku gain akhira hutaki kuswali sala za jamaa, wataka ku gain akhira hutaki kujizuia kufunga. Angalia sasa hii tumetolewa katika saumu za funga, tukaletwa katika yaitwaje ile saumu za diet, wanaziita nini? Wanasema ni mtu akaye muda fulani yeye hali nyama, au akaye muda fulani hali kitu fulani, ha Lent ndio hiyo. Na kaa wewe unajinyima, sio? Kwa nini? Because you want to gain something else katika mambo ya kidunia, na hapo unajinyima kwa ajili utaka akhira. Lakini ile akhira kama tulivyotangulia kusema saa hizi, si ile akhira iko mbali, wenyewe kwambia hala garo akhira tafika, si na akhira ngoja ifike, si tuko hapo tuzungumzia akhira. Watu taka kila kitu quick, haraka haraka, ya hapa kwa hapa, tupe nikupe, nipe nikupe, nipe nikupe, madiyat tumekuwa wahakaba. Ndivyo tunavyopoteza watoto wetu na watu wetu. Idha raaita shuhan muta'an wa hawan muttaba'an, na hawa inayofuata, wataka kufuata hawa za wale wafisadi, ama wataka kufuata hawa ya yule ambaye kwamba alosema katika hadithi yake bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi sahbihi wasallama, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima jitu bihi sallallahu alayhi wa sallam. Salieni mtume, salieni mtume. Asema kipenzi chetu mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, haikamiliki imani ya mmoja wenu mpaka iwe matamanio yake hawa yake ni yenye kufuata yale ambayo kwamba nimekuja nayo, yani mtume sallallahu alayhi wa sallam. Sasa sisi tunataka matamanio yetu yaende na mtume, ama matamanio yetu yaende na hawa vijibonzo wa mamoto wa influencers? Ghafla mtu anakuwa coach, trainer, waitwa trainer. Yule shekhe alikuwa akikutrain akikwambia wacha jambo fulani, usifanye hivi, ulikuwa kunizuka. Lakini wewe utamfuata maneno ya trainer wako. Mtu atakwambia bana, mimi kocha niambia nisifanye hivi. Eh? Sasa ni kwa tofikiza kocha nisema usifanye hivi, hatusikizi stadi nisema usifanye hivi. Kawaida wanazozitumia wao katika kuwavuta watu kwao ni zile zile ambazo kwamba sisi tukizitumia, mashehe zetu kizitumia, lakini tukaambiwa hazifai, they are not applicable katika dunia kama hii tuliyoko ndani yake. Tukaambiwa yale maneno yakawa ni yenye kujaliwa, ukwataka kufika kwa Mola subhanahu wa ta'ala, yatakana uwe mbele ya shekhe wako kama mfano wa maiti mbele ya mwoshaji wake, yakakujaliwa. Sasa hivi wewe yule ambaye kwa maana anayekwenda kwa coach kutrainiwa, ambaye tena sio hatrainiwi gym, ha anamtrain life skills. Amka sahihi, ukiamka kula apple, fanya hichi,
lunch yako iwe ni hii, au akikhalifu kidogo ukiwa waketi naye leo nkuja biriani, atakwambia bwana kocha niambia nisile. Halali bwana kula, kocha niambia nisile. Ni vile vile shekhe wako murabi wako, ile kula kwako kulikuwa ni halali, lakini nakwambia usifanye basi, kwa sababu yeye akutukua wewe kupeleke kwa Mola subhanahu wa ta'ala, ukakataa. Ukakubali yule zuka akutukua wewe kupeleka katika maisha yako ya dunia. Hata yakuna hawahu taban lima jitu bi. Habibu tusali saa ngapi? Kwa leo tusali saa tatu, sio? Kwa leo. Tamam. Hatta yakuna hawahu, jazakallah khair. Hatta yakuna hawahu taban lima jitu bihi. Mpaka mtu iwe matamanio yake yeye ni yenye kufuata yale ambayo kwamba nimekuja nao, yani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Iwe kuamka kwako unaamka wakati Mtume alipokuwa akiamka, akiamka usiku wa manane, wakati sahar. Iwe kusali kwako unaswali bila kiswali Mtume sallallahu alayhi wa sallama. Chakula chako unakula vile Mtume akila sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Akatugawanyia hata diet yetu, akatuwekea Mtume sallallahu alayhi wa sallama, akatuambia thuluthun li ta'amika wa thuluthun li sharabika wa thuluthun linafasika. Tayari ashatuwekea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, akatuwekea life skill yake, akatuambia ukifika wakati wa saa saba wewe wata yote uliokuwa nao ya kidunia nenda kwa Mola wako, simama uswali swala ya dhuhuri. Ndio life skill aliyotuwekea Mtume sallallahu alayhi wa sallama. Wao hawataki sisi tumfuate Mtume, wanakwambia be free, don't allow to be colonized mentally. Usikubali wewe utawatawaliwa kifikra na nani? Na mashekhe wa Kiislamu. Lakini ukisha wewe ukishotoka kwa wale ukawa free, njoo kwetu sisi tutakutawala. Tupo? Manake wewe kama mwanadamu akili yako iliyokuwa free haiwezi kwenda peke yake. Lazima wahitaji uongozi katika hii dunia. Wewe toka hapa tu paka Nairobi utauliza masama, utauliza watu wangapi? Bwana ndiye iko hivi, ah. Hautomwamini yule. Wacha nimuulize na mwingine ndio nihakikishe. Barabara hii ni hii. Wacha ni confirm na Google kwanza. Ni hivi. Utahakikisha vipi kwenda kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Umemwachia mtu zuka humjui. Atoka wapi? Influencer mkuu ghafla. Aongoza watu katika ndia sizo. Hatta yakuna hawahu taban lima jitu bihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Takaniwa mtu imani yake ili ikamilike, awe matamanio yake yanafuatana na nani? Na maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ankuwekea life skill, ikifika magharibi wewe bana nenda washa kazi zako zote, nenda kaswali. Ukimaliza kuswali jaribu ukae msikitini mpaka isha, kwa sababu baina ya maghrib na isha kuna khairi nyingi za shuka. Wadhkur rabbaka kathiran wasabbih bihamdi rabbika bilashiyi walibkari qabla tului shamsi وقبل الغروب ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار. هذه life skill aliyotoa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maisha yetu. Akatuambia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ikiwa mtu hana haja na lolote usiku baada ya isha asitoke. Akatokea Mungu subhanahu wa ta'ala, waj'alna al-layla libasa waj'alna an-nahara ma'asha. Sasa wao wanakuja kukuambia kwamba usingizi wa usiku 8 hours ukilala vizuri ndio afya yako itakuwa nzuri. Tayari Mtume na Mola Subhanahu wa Ta'ala ashatuwekea life skill ile. Utafuata ya Mtume ama utafuata ya hawa ambao kwamba hawana mbele wala wana nyuma? Huu ni mwezi wa Mtume wa karibia shahru rabia, ama kama ni mwezi wa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ambao kama mimi na wewe atakana tuzalishe katika nyoyo zetu mahaba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Nataka tuzalishe katika moyo wetu iktida na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tuangalie watoto wetu nyumbani wamemtambua vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wewe dhani mtoto wako hana influencer? Anaye. Hebu muulize nani atakwambia. Ni Diana and Rome? Romeo and Diana? Ama ni nani? Atakwambia. Yaani yule mtoto angalia tangu azaliwe yeye hajui kiongozi mwingine wala kiigizo cha imamu mwingine. Lakini ukamwacha na ile simu. Sumu mwenyewe, si simu tena, sumu. Ukamwacha na ile sumu akawa yeye wa scroll, atapata pale influencer wake, atapata pale role model wake. Akwambia mama, nataka dress kama ile ya Diana.
sio kama ile ya Sayyidina Fatima eh? Ataka dress kama nani? Ya Diana, sio ya Sayyidina Fatima. Ataka na lipstick, mtoto miaka miwili mitatu, akamwambia bana ataka ile red red. Ile red red. Mtoto miaka mitatu. Kwa sababu yule ameketi katika YouTube akamuonesha mtoto wako how to live life. Because you couldn't show her or him how to live life. Wewe uko busy, huna wakati naye. Okay, we will tackle that. Tutakusaidia. Tutamuelekeza. Atakaa, kuna msichana atakuja pale, atakuja na makeup zake zote. Msichana miaka mitatu kwenye YouTube. Atakaa na makeup zake zote. Atafuta hapa, aweke hichi hapa, mtoto wako yatazama. Atakuja na chakula mbele ya mtoto wako ale. Mtoto wako anachukua maagizo pale. Hatukui maagizo yale ya Mtume aliyosema sallallahu alaihi wasallam, ya ghulam samillaha kul biyaminika kul mimma yalika. Yote yamepitwa na wakati sasa. Yule alikuwa pale kwenye YouTube ndio atamfundisha mtoto wako vipi atashika uma, vipi achukue ile pasta yake kwa mdomo. Sio utamfundisha, ni yule wewe yako hayataki, kwa sababu wewe hukuwa na time na yeye kumfundisha ni nani, man nabiyuka, man rasuluka, aitwa nani, aina ulida, wa mata tufia, wa aina tufia. Yale alikuwa akifundisha kwenye sera habaan manthura, hayatakaniwi tena. Sasa mtu baadaye anakwenda kutafuta yule role model wake, kazaliwa wapi, ameishi vipi, amefanyaje mpaka kufika kuwa ni influencer. Anakuja sasa yeye ni role model, anakuja kuhojiwa kwenye TV za kijamii kubwa kubwa, anahojiwa ulifika vipi, zile hustling ulopitia kufika hapa. Sisi tufahamiane, tuko katika kupokea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa shangwe, kwa himma, kwa mahabba. Lakini mahabba haya yatakayobadilishwe yawe ni waqi' malmus katika watoto wetu. Usimwache mwanao akabaki katika nyumba hajui misingi ya dini yake, hajui kutawadha, hajui kuswali, haki ya kuswali, hajui kusoma Qur'ani, hajui mtume wake ni nani. Mfunze kuanzia sasa. Hebu tukua ahadi ndugu yangu Muislamu katika mfungo sita hii tu, kwamba wewe utamfundisha mtoto wako na saba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umwambie mwanangu aitwa Muhammad ibn Abdullah ibn Said, aitwa na saba za yule alofariki, hata hawajui ya sabaki ni sawa si sawa, waizengea. Sisi tunayo na saba ya mtume ya hakika, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib paka mwisho. Tukua ahadi kama nitamfunza mwanangu huyu mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, alizaliwa lini, akafa lini, akatumilizwa lini, amekuja kwa lipi. Saidina Jaafar alijibu swali hili, akamwambia sisi kuna kauma jahiliya, tulikuwa ni watu wa jahiliya. Yakulu alqawiyyu minna adh-dha'if, naqta'u al-arham, naqtulu al-na'idu al-banat. Tulikuwa ni watu wa jahiliya, twaua wana wasichana, twa kata kizazi, twa alikuwa na nguvu mtawala aliyokuwa na nguvu. Lakini Mola akatuletea huyu kiumbe kipenzi, bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, akatufundisha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. أخرجنا من عبادة الأوثان إلى عبادة الله سبحانه وتعالى. أكتوتوك تكبادي مسنامو أكتوليك تكبادي الله كمبودو نكمبوكيش الله سبحانه وتعالى. أكتوفنديشا فيبي كونغا كزازي أكتوفنديشا فيبي كمونيا هروما لكوا نمنيونغي كم سيدية لكوا هجيوزي كم تكوا مكونو أسوهزا كويندا. هزي زوتين مفنديشو يناني يمتو محمد صلى الله عليه وسلم. Jaza katika moyo wa kijana wako, tukua ahadi kwa nafsi yako, kijana wangu katika mfungo sita hunu mimi nitamwangalia, nitamhifadhisha na saba kwanza Abdullah bin Abdul Muttalib mpaka kwa Qusaytu ibn Kilab, kisha mwakani nitamalizia bid'a. Tuntoleo huko tukamba ni hivi ni hivi, tukapela kwa nani, tuhifadhi na saba za kina nani sahi. إذن سوى سمتوم صلى الله عليه وسلم خير خلق الله صلى الله عليه وسلم بورا وبيوم بمورا سبحانه وتعالى كبزجيت صلى الله عليه وسلم يوتي هايو
na mengine tutakayozungumza yatuhimili sisi kuweza kufanya bidii katika kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuweza kufanya bidii katika kuionea uchungu dini ya Mola subhanahu wa ta'ala, kuweza kufanya bidii katika kueneza da'wa ya Mola subhanahu wa ta'ala, na katika kuhifadhi nafsi zetu kuwa katika manhaji salama, kuhifadhi nafsi zetu, kutodhania mwenzako ubaya, kushughulishwa na nafsi yako na watoto wako na dada zako na binti zako. Angalia, ibda binafsika thumma biman ta'ul, jaribu uwe na husnul dhann. Umeona mtu amepotoka, yuko nje, haingi msikitini kuswali, hafanyi hivi, usimhukumie, usiseme huu ni wa motoni, usiseme huu ni mwovu, usiseme huu ni hivi. La, mdhanie wema ndugu yako. Hujua atahitimisha kwa khitamu gani, hujua moyo wake utabadilika saa ngapi. Katika kiswa cha Wahab ibn Amr, au ni Amr ibn Wahab, Amr ibn Wahab al-Jumahi, pamoja na Safwan ibn Umayya, siku katika masiku baada ya vita vya Badr, waliketi katika Hijri Ismail. Walipokaa katika Hijri Ismail, wakawa wanakumbuka hali yao katika vita vya Badr. Tumepoteza wangapi? Anaelia alopoteza wake, kina Safwana kilia babake amempoteza, Amr akilia mwanawe ametekwa nyara yuko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamekaa yadhkuruna ayama Badr, au yadhkuruna kunaiba Badr, hali ilivyokuwa pale. Wenzao wangapi wameuliwa katika sehemu kama ile? Basi yule Amr hamasa zikampanda, hamasa kumpanda, akamwambia yule nani, akamwambia yule Safwan ibn Umayya, asema wallahi laula iyalu akhafu daya'um, lau si watoto naogopa wapotee, wadainun alayya, na deni nadaiwa mimi, la kharajtu sa'ata fi qatlihi, ningelitoka sasa hivi kwenda kumuua huyu Muhammad, lau si kwamba nadaiwa deni na watoto wangu naogopa baadaye nikiondoka mimi nani atakayewaangalia, ningelitoka mimi sasa hivi kaenda guu mosi guu pili mpaka kwa Muhammad nimuue. Yule Safwana kama sio na wasiwasi, na ni wengi ambao kwa kwamba sio na wasiwasi, kama ni deni juu yangu mimi, si deni wale kukere, msalitoa. Watoto wako ni watoto wangu, watakula wanapokula watoto wako, watavaa wanapovaa watoto wangu, watakwenda wanapokwenda watoto wangu, lipi la kuzuia? Hakuna, toka. Na huyu mtoto wake ni mtekwa nyara yuko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana kijisababu cha kwenda kule. Na hii kwa ufupi ya kupatia picha vipi watu washirikiana katika kueneza machafu, watu wanahimizana katika kupotozana. Huambia nini? Deni nalitoka mimi. Leo ustadh aseme wallahi lau si deni nadaiwa, ningetoka mimi kule vijijini nikafanya dawa. Kutoka mtu aseme mimi nitalipa deni yako, tangoja sana. Lakini yule Wahab Safwan anambia mimi deni langu mimi, watoto tawaangalia mimi, wewe nenda. Akatoka Amr ibn Wahab al-Jumahi, kitoka mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Akifika kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, Saidina Umar yuko nje ya msikiti, anamuona Amr anashuka kwenye farasi wake, anaambia masahaba wenzake, mwangalieni huyu aduullah, hajakuja isipokuwa amekuja kwa shari. Akabainika kwamba Mtume kwamba huyu amekuja. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akaeleza kwamba Amr anakuja, amekuja kutaka, kama mleteni. Saidina Umar akamwambia wale maansari, nendeni kwa Mtume, kaeni karibu naye, huyu simwamini mimi. Akaja Saidina Umar akamshika yule matai, akambana matai yake, akamleta kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, huyu ni huyu. Mtume sallallahu alaihi wa sallam mwate kwanza, simshike hivyo, mwate kwanza, mwache atulie, akae kaa. Akamwambia udhu mimi, hebu karibia. Ndio kazi ya Mtume sasa, kuongoza watu, kueleza watu, sio kupotoza watu. Kambe udhu mimi, karibia. Yule Amr akashangaa akakaribia. Na yeye akikaribia, chances za kumuua Mtume zinakuwa nini? Hai. Anakaribia kwa hamasa. Akikaribia kwa Mtume, Mtume anamwambia, "Umekuja kwa lipi? Ma ladhi jaa bik?"
Anaambia mimi kuna mtoto wangu, nyinyi mmemteka nyara huyu Wahab, na kuja kujua hali yake na kuambia mwangalieni vizuri. Tume sasa na watu steziana. Wewe niambie umekuja kwa lipi? Maladhi ja asdiqni alqawla. Hebu niambie ukweli umekuja kwa lipi wewe? Kama wallahi ma jitu ila lidhalik. Mimi sikuja hapa isipokuwa kwa hilo ya Rasulullah. Tume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akambia haukukaa wewe na Safwan kwenye Hijri Ismail ukamwambia kadha wa kadha wa kadha. Amweleza yale alikuwa anafanya yeye Safwan. Yule Safwan alimwambia mwenzake wakaambizana pale, uktum anni hadha al-amr, asijua mwingine kati yetu. Wakawa anajua jambo hili nani? Ni Amr na Safwan peke yao, la thalitha lahuma illa Allah. Na mtume anamhadithia anamwambia, si wewe ulikaa na mwenzako mkapanga nani atachukua dini la mwenzake wewe uje kuniua? Yule hapo kwa hapo moyo wake ukabadilika, akamwambia ashhadu annaka rasulullah, sababu hakuwa na mwingine alikuwa na habari hizi. Na hii habari uliyopata hakuna penye ungeweza kuipata isipokuwa ni kupitia kwa nini? Kwa wahi. Basi mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mtukweni ndugu yenu huyo, fanyeni wema katika mtekwa nyara wake na yeye, faqihu akhakum fi dinikum wa aqri'uhu alqur'ana wa 'allimuhu. La kwanza mtume sallallahu alaihi wasallam mfundisheni huyu ndugu yenu katika dini yake, na mumfundisheni na Qur'ani, asome na Qur'ani ajue dini yake. Amebadilika hali nyingine kabisa. Yule ambaye kama ametoka amekwenda atakumua mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anageuka yeye leo ni katika maswahaba. Usidharau mtu, usihukumie mtu kwa vibaya. Tumia manhaji ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lingania watu kwa khairi, kwa upole, kwa hikma. Ma kana rifqu fi shay'in illa zana wa ma nuzi'a min shay'in illa shana. Haikuwa upole katika kitu isipokuwa hutengeza na hupamba jambo lile, na haikutolewa katika kitu isipokuwa huaibisha jambo lile. Hii ndio manhaji ya mtume. Yule Safwan uketie Makka aambia wenzake, ngojani kuna bishara inayokuja kutoka kwa Amr, mutafurahi nyote, mutasahau habari za Badri zote zile, walouliwa wenu wote ha mutasahau kwa hizi habari nazoletea. Subirini, watu wamuuliza nini, ambia angojeni tu, mtakuja kumuona mwenyewe hapa akija huyu Amr ibn Wahb akiwaletea habari moto moto. Angojea aulizia, hakuna habari zote. Mara kabla mwida kaenda nje za Makka akapata msafara umekuja. Bwana, mmekuta habari za Amr yoyote? Kuna yoyote? Hal minkum man raa Amr? Hal minkum man indahu khabar an Amr? Kuna mwenye habari za Amr? Mmoja akasema, bwana, Amr tumemwata kule kasha silimu, mambo yake mwendea. Ndio hivi, yughayyiru Allahu min halin ma baina ghamdati aynin wa intibahatiha, yuhawwilu Allahu min halin ila halin ma baina ghamdati aynin wa intibahatiha, baina ya kufumba macho na kulifumbua, Mola hubadilisha mambo mengi. Na sisi hapa tulipo tumuomba Mola subhanahu wa ta'ala abadilishe ahwali zetu, abadilishe maisha yetu, abadilishe mambo yetu, atukidhie deni zetu. Walokuwa wanadaiwa deni zimewatia dhiki, Mola awatolee deni zao, awasahilishie ndia za kuondoa deni zao. Walokuwa wamejawa na madhambi, Mola awasamehe madhambi yao. Walokuwa wamejawa na dhiki, Mola aondoe dhiki zao. Walokuwa wamejawa na hamu, Mola aondoe hamu zao. Walokuwa wataka kuoa hawajapata wake khairi, Mola awapatie wake khairi. Walokuwa ni wanawake wataka waomeo khairi, Mola awapatie waomeo khairi. Walokuwa wamezao wana hawana watoto, Mola awapatie watoto wa khairi. Walokuwa na watoto, Mola awajalie watu wao watoto wa khairi. Mola ajalie watu wetu na watoto wa khairi ambao kwamba tutajifakhiri nao mbele ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Ajalie watoto wetu na sisi ni katika generation ambao kwamba mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam atajifakhiri nao mbele ya ummat Muhammad, ummat wengine. Mola subhanahu wa ta'ala abadilishe hali zetu katika duni ila al-a'la, katika dhaaf ila al-quwa. Atubadilishe hali zetu katika unyonge kutupeleka katika nguvu, atutoe katika udhaifu atupatie afya, atutoe katika magonjwa atupatie siha, atutoe katika dhiki atupatie faraja, atutoe katika hamu atupatie furaha, atutengezee mambo yetu.
Mola ndiye mkarimu, ndiye muhawwil ahwal, atuzidishie imani zetu, atujalie katika wenye kudumu katika kuswali swala ya fajr katika jamaa na swala zingine zote katika jamaa, abadilishe iwe hii mwandamo wa mwezi wa mfungo sita ni marhala ya kubadilika hali yetu kuelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala zaidi, kumpenda kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi. Ajalie ni mazazi ya kubadilisha maisha yetu yote, walokuwa na dhiki, walokuwa na matatizo, walokuwa na deni, walokuwa wake zao hawasikii, walokuwa kila mmoja alokuwa hapa, Mola ajua shida yake. Kila mmoja Mola mtasulie shida yake. Sote Mola tutulie shida zetu. Sote Mola tusulhishie jambo letu. Sote Mola atupatie radhi zake Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kubwa tukalopata kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kama Mola kuturidhia sisi Subhanahu wa Ta'ala. Na kisha kuridhia Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe usiseme, usifikirie vile atakupatia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana min alladhina yastami'una fayalamun wa ya'lamuna fayamalun wa ya'maluna fayukhlisun wa yukhlisuna fayuqbalun. Atujalie katika wale wenye kusikia wakajua, na katujalie katika wale wenye kujua wakatendea kazi yale waliojua, akatujalie katika wale ambao kwamba wanapotenda kazi wawe wenye kufanya ikhlasi katika kutenda kazi kwao. Atujalie katika wale ambao kwamba wakati wanapofanya ikhlasi katika amali zao ni wale ambao kwamba amali zao zitakuwa ni zenye kutakabaliwa, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Tutakomea hapa inshallah. Huu ni msafara ambao kwamba umetoka mbali. Kunao kiongozi wetu Sheikh Anwar Salman Abu Salman ambaye kwamba atatupatia introduction na shukrani. Tuko katika msafara huu pia ndugu yetu mjukuu wa Ustadh Muhammad Bishri Said Albid, ndugu yetu Ustadh Muhammad Khattab, na ndugu yetu Ustadh Abdul Aziz ambaye kwamba ametoka kutoka naye Luwero Zirogwe kule akaja kuungana na sisi katika msafara kama huu, na amesoma mji wa Tarim Yemen. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie hatua zetu hizi ni hatua za khairi, ni hatua ambazo kama zitashufaia mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ajalie ni shahidan lana la shahidan alaina, ajalie ni hujjatan lana la hujjatan alaina, ajalie ni sababu ya tafriji alhumum wa tafriji alkurub wa salah alshan zahir wa batin wa ala ma wasalatuna baina wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam wal afwan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. شكر الله سبحانه وتعالى ameweza kutuwezesha kupiga hatua mpaka kufika sehemu hii au mji huu ambao kwamba ni mji ambao una utarehe kubwa sana, na kwa Uislamu ni kitovu cha maeneo kama haya ya Teso na kwenye kutegemewa kwa elimu ya Kiislamu. Kama alivyotuzungumzia ndugu yetu Ustadh Hamza, hakuna kuongezea lolote juu ya kuwa Ustadh Hussein anasema leo ni saa tatu, lakini hatutaki kesho kusikia msafara umekuja Jilu Salama, jamaa wakatukimbia wasije hata kuswali magharibi. Kwa hivyo inshallah yaliyozungumzwa yametosha, ni ya kutendea kazi na kuyafikiria na kuyatabikisha katika maisha yetu, hasa zama zetu hizi za fitna ambazo kwamba ziliopo. Kama alivyotugusia Ustadh anasema siku hizi vidole ndio vinafanya kazi kubwa kuliko ulimi. Kila mtu ameelewa, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah. Huu ni msafara wa Jilu Salam ambao kila mwaka unakuja sehemu za Uganda, takriban miaka minne mitano sasa. Ahwali za corona zinajulikana ndio zimetukatiza kidogo, lakini leo au mwaka huu Mwenyezi Mungu ametupa hatua. Tumeanza kutoka Malaba, Busia, tukaja paka hapa Soroti, na kesho Mwenyezi Mungu akipenda Subhanahu wa Ta'ala asubuhi tutataharak kuelekea sehemu za karibu na Kampala Zirobwe, ili tuweze
kukumbushana, sio kuwa tulioko mbele yenu ni maulamaa sana. Sengine mashehe walioko hapa ni wajuzi zaidi kuliko sisi. Basi tuko katika ile amri ya Mwenyezi Mungu, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Hii ndio tuko ndani yake. Nawashukuru sana kwa wakati wenu, nawashukuru sana kwa kutusikiliza. Basi inshallah yawe yatawafaa nyinyi na sisi ambao kwamba tumeyazungumza maneno kama haya. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.